Ulichokisema bilioni 1. Inafika, inaweza kafika na kuzidi, inategemea. Leo hii tumepata bahati nzuri ya kufanya mahojiano na kijana Gabriel Giyai. Huyu ni mshindi wa riadha kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa ambaye amekuwa akiwakilisha Tanzania. Ndoto yake kubwa ni kuwasaidia vijana wengi hasa kwenye riadha, na moja ya jambo kubwa ambalo alilolianza ni kujenga kituo kwa ajili ya vijana kushiriki katika masuala mbalimbali ya riadha, na tayari kiwanja hicho kimeshaanza na uwekezaji ambao umewekwa mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba ni zaidi ya milioni 700. Kwa unaendelea, lakini utakuja gharimu zaidi ya karibu milioni 800 au na zaidi, kulingana na vile ambavyo sasa nitakuwa naendelea kuviweka pale. Leo hii tumefika nyumbani kwake, tumefanya naye mahojiano tuweze kufahamu kiundani kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kupambana, na ametueleza riadha inalipa, na mpaka hivi sasa kwa mwaka mzima na uwezo wa kuingiza zaidi ya bilioni 1. Mambo vipi? Poa sana, aje? Safi kabisa, mambo yanaenda? Shwari. Tangu nije hapa mpaka leo ni kama miaka 2 hivi sasa. Nadhani ni karibu miaka 3 sasa. 3 ndio. Na wewe utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Tumepambana. Mimi ni mwanariadha anayewakilisha Tanzania kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa kwenye mchezo wa riadha, na anayeshiriki kwenye mbio ambazo kwa kweli angalau viko viwango vya juu duniani kama major marathons na marathon zingine, na pia kuiwakilisha Tanzania kwenye championships ambazo zinatokea kama Olympic na mashindano na World Championship. Kwa hiyo nimefika kwenye hivyo viwango. Kwanza Felix, yeye makazi yake pia ni Arusha, ila yeye ni mzaliwa wa mkoa wa Singida. Yeye pia ni kati ya mwanariadha anayefanya vizuri sana Tanzania, na pia ni mshindi wa medali ya dhahabu ya mashindano ya dunia yaliyofanyika Tokyo, Japan mwaka jana. Na pia ni mshindi wa pili wa Boston Marathon mara 2. Kwa kweli ni hatua kubwa sana kwenye maisha yake, na ni kati ya mwanariadha aliyeonyesha uwezo wake na kuiletea Tanzania heshima. Binafsi mimi na Alphonse ni marafiki na huwa tunafanya mazoezi pamoja muda mwingine, na pia tunashirikishana mambo mbalimbali nje ya maisha nje ya mbio, sema kwenye maisha yetu binafsi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa vingi sana. Ndio. Tumeona umeanza kujenga kituo kikubwa kwa ajili ya kusaidia wanariadha na watu wengine mbalimbali. Hebu tuanzie hapo kwanza. Mimi niliamua kujenga kituo ambacho kitakuwa kinafundisha na kuwalea vijana wadogo ambao wanaanzia miaka 16 na kuendelea. Kituo changu kiko Madunga, na pale ndipo nilipoamua kwamba niweke kituo, na mpaka sasa nimefika kwenye hatua kubwa sana, na kituo changu nimeanza kukijenga na kwa mwaka jana ndo nilianza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefika kwenye hatua kubwa sana, mafanikio makubwa. Binafsi nilianza mimi nikiamini kitakuwa, lakini nashukuru Mungu kwamba niliweka nia na kuamua kukifanya, lakini nashukuru kwamba wapo wadau mbalimbali ambao sasa wamejitokeza kusupport kwa kile ninachokifanya na kunitia moyo kwa kile ninachokifanya. Na pia kwa upande wa vijana ambao tayari nilianza nao, mafanikio yao yashaonekana, washafanikiwa kwa viwango ambavyo mimi nasema kwamba wakati mimi nilikuwa kama wao sikuwa na mafanikio kama yale. Kwa hiyo naamini kwamba kesho ni nzuri zaidi kuliko leo, na kile nilichokidhamiria kukifanya kwa kweli kimeleta matunda. Kituo changu kwanza, nikisema kituo kwanza ni majengo kwa ajili ya nyumba ambazo vijana wataishi kama kambi, na pia nyumba ambazo zitakuwa kama sehemu za VIP na nini. Kwa ujumla kituo kina nafasi kubwa sana, kwa sababu pale na karibu 1 na nusu. Lakini nje na pale kuna sehemu ya uwanja ambako of course uwanja sio haiko chini ya umiliki wangu, lakini mimi niliamua kujenga kwa sababu nahitaji uwanja uwepo kwa matumizi yetu na matumizi ya watu tofauti ambao watakuwepo kwenye ile mazingira kwa lengo zima la kuendeleza mchezo wa riadha, kwa sababu mchezo wa riadha bila uwanja hatuwezi kufanya chochote. Tunahitaji kufanya mazoezi uwanjani aidha kila siku au kwa kulingana na programs zinavyopangwa na walimu wa riadha ambao watakuwepo pale na ambao watakuja kuwepo pale. Kwa hiyo uwanja unakuwa na maana kubwa sana, na ni sehemu ya hatua ya mafanikio zaidi kwenye upande wa kituo changu. Okay. Mpaka sasa hivi pale umewekeza kama kiasi gani, lakini matarajio yako ni mpaka
kituo kizima kikamilike na jinsi ambavyo umepanga itatumia kiasi gani? Kwa hatua ya awali kwanza kwenye swala la uwanja kwa kiwango ambacho binafsi mimi nimeamua kukifanya kwamba ndo inaweza ikawa kama sehemu ya uwezo wangu na kwa matumizi ambayo inatufaa sisi na matumizi yale ya kawaida. Nilitegemea kwamba pale patagharimu kama milioni 100 mpaka 150. Kwa hiyo mpaka sasa tayari imeshanigharimu kama milioni karibu 100 na naendelea, ujenzi unaendelea bedhe kwenye uwanja kwamba bado haujakamilika na unaendelea kufanyika. Lakini kwa upande wa kambi mpaka sasa nilisha spend kama zaidi ya milioni 500 mpaka 600 kwenye swala la ujenzi, na pia ninaendelea ujenzi haujakamilika 100%. Kwa unaendelea, lakini utakuja gharimu zaidi ya karibu milioni 800 au na zaidi, kulingana na vile ambavyo sasa nitakuwa naendelea kuviweka pale, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari bado havijawa sijavijenga na kuviweka sawa kwa mazingira ya kambi pale kulingana na uhitaji wetu. Lakini pia kwenye hili bado nafikiria kwamba ninahitaji kuwa na hostel ambazo nategemea kwamba kwa miaka mbeleni naweza kuijenga pale kwa lengo zima la kuwalea wale watoto ambao sasa wako mashuleni, kwa sababu wanapokuwa mashuleni wanahitaji malezi ya ziada. Kwa sababu mimi zaidi nalenga kwenye upande wa vijana wadogo ambao nawakuza kuanzia miaka 16, na miaka 16 asilimia kubwa utapata mashuleni. Kwa hiyo nitakapo kuwapata kwenye mashule, maana yake nahitaji kuwaweka sehemu sahihi na salama kwao. Kipekee lazima itakuwa hostel na kwa malezi maalum, kwamba wale watoto watakuwa na malezi mazuri, malezi yanayoendana na umri wao na pia wanahitaji kupata maelekezo yale dhahiri kutoka kwa makocha na walimu. Kwa hiyo nahitaji kuwa na mazingira mazuri na rafiki kwao. Kwa mpango wangu kwa sasa, baada ya kukamilisha hizi zinazofanyika, kwamba nitaendelea na hatua inayofuata kwa lengo zima la kuendelea, sababu ninalenga zaidi ya shule moja, na sio lazima Manyara peke yake. Kikubwa tu naangalia kwamba yule mtoto mwenye kipaji nina sehemu ya kumpeleka na anaweza kuendeleza swala zima la elimu, kwamba lazima asome na pia lazima afanye riadha, kwamba kama anahitaji kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo lazima niwe na mazingira rafiki, na pale kwenye kituo kuwe na watoto ambao labda wametoka sehemu mbalimbali lakini watasoma shule moja kwa lengo la kuwaendeleza kwa pamoja. Kwa mwaka una uwezo wa kupata zaidi ya bilioni 1? Ndio, hilo linawezekana. Kama mwaka utakuwa mzuri, inawezekana kuingiza hela, na hizo hela na mimi binafsi kwa malengo yangu na jinsi ambavyo mimi nafuata, kwanza mimi siwezi, ni kama sio Mungu siwezi kupata, kwa sababu Mungu ananipigania, na naamini kwamba kupitia hilo mimi nahitaji kuwasaidia na kuwashika mkono, na njia pekee ya kufanya ni kile nilichokifanya. Kwa hiyo ninapo spend hela ambazo kidogo nazipata naziweka pale, mimi naamini kwamba nitaendelea kupata kwa kulingana na jitihada na Mungu anapoendelea kunijalia. Kwa hiyo kwa asilimia chake mimi nikiweka pale, mimi naamini kwamba nitakuwa nimewasaidia wengi na nimesaidia jamii, kwa sababu riadha inalipa, na riadha ni sehemu ya ajira, kwa sababu ni kati ya mchezo mzuri ambao ni mchezo wa personal. Unapofanya vizuri kipekee unafika mbali, sio mchezo wa timu. Kwa hiyo kila moja au kwa wale ambao tunawashika mkono wanapojitahidi, na sisi lengo letu zima ni kuonyesha njia na kuwaweka mazingira sahihi na sehemu sahihi na kuwaonyesha njia. Kwa hiyo binafsi kila moja anapojitahidi anafika mbali, nje na ile kusema kwamba ni mchezo wa timu, kwamba wawili wakifeli wote lazima mfeli. Kwa hiyo pale kama ni vijana 10 wasipofanikiwa wote, asilimia kubwa lazima wengine lazima watafanyaje, watafanikiwa na watafika mbali. Ndio. Kwa mwaka mzima sasa, labda riadha zikienda vizuri, umeshiriki kwenye mashindano mbalimbali, unaweza kupata kama kiasi gani? Naweza nikafika hiyo na kuzidi, inategemea. Ipi? Ulichokisema bilioni 1. Inaweza kafika na kuzidi, inategemea. Na mchezo wa riadha ni kati ya mchezo ambao unaifikisha Tanzania kwenye viwango vya kimataifa zaidi, kwa sababu tunapofika, wanariadha wanapofika kwenye
michezo ya dunia na kupata medali, hiyo ni mafanikio makubwa, kwa sababu yale mashindano ya dunia ya riadha ni sawa na World Cup kwa upande wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sasa unapopata medali ya dhahabu pale, kwa kweli ni kwamba ni dunia nzima inajua kwamba Tanzania imepata medali ya dhahabu. Na pia ni kati ya mchezo ambao unafikisha timu kwenye mashindano ya Olympic. Mashindano ya Olympic ni mashindano yanayoshirikisha michezo yote duniani ikiwemo mpira wa miguu. Na ni mashindano ambayo usipofuzu huwezi kushiriki. Kwa hiyo unakuwa na viwango vyake, na viwango vyake mpaka kufikia kiwango cha kufuzu kwa kweli sio rahisi. Inahitaji kujituma na kufanya vizuri na kufikia ule muda ambao wao wanahitaji kila mmoja kufika ili waweze kushiriki kwenye mashindano kama hayo. Kwa sasa una umri gani? Mimi kwa sasa nimefika 30 na sema nimezidi 30 na inafika na 5 hapo. Bado sijafika huko. Bado sijafika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa kwa hatua niliofikia kwenye maisha yangu, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa miaka hii sawa, sikuanza kufanya vizuri leo, nilianza kufanya vizuri muda. Kwa hiyo malengo yangu ambayo nilikuwa nayatamani, nilikuwa na kusema kwamba kwenye malengo na matamanio yangu nilipokuwa kijana mdogo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefika pale nilikuwa natamani. Yeah. Unaishi ndoto zako sasa? Ya, kwa kweli naishi ndoto zangu. Ndio. Okay, tumekuwa tukiona video wakati unafanya mazoezi, wakati mwingine kuna gari iko pembeni pale. Ndio, ni kweli. Ile ni ya kwako? Ndio, ni gari yangu. Ile umeipata kwa kiasi gani pia? Ile gari sio hela nyingi sana, sababu unajua unapofanya jambo unafanya ndani ya kipato chako. Kwa hiyo kwa ambaye hawezi kufikia kipato cha kununua kile gari, hawezi kukinunua endapo kama kipato chako kwa mwaka kinaishia pale, maana yake haustahili kununua ile gari. Kwa hiyo kwa sababu mimi nafika angalau kidogo na izidi, kaweza kununua ile gari. Kwa hiyo ile gari sio bei ghali sana, kama milioni 150 tu. Hongera sana. Nashukuru sana. Hii hapa ni tuzo ya mwaka huu ya Daegu Marathon ambayo nilikuwa mshindi wa kwanza. Alafu pia hapa hii ni tuzo ya Daegu Marathon ambako nilikuwa ya mwaka jana, mwaka 2025 pia nilikuwa mshindi wa kwanza. Kwanza hizi hapa hivi tayari iko categorize kwamba unaposhinda mshindi wa kwanza inakuwa ni kuna kiasi cha pesa cha malipo ambacho ukishashinda tayari utalipwa tu. Na hivyo. Kama kibakuli. Hii hapa ni ya Boston Marathon. Huwa wa mshindi wa pili huwa wanatoa hivi, na mshindi wa tatu pia huwa wanatoaga kama kisahani, lakini ya mshindi wa kwanza huwa wanatoa kama ambako ipo, japo sina ya marathon, iko nina za event zingine za Boston ambazo zina mfumo wake wa kukaa. Thamani yake ni kubwa kwa sababu tayari ikishakuwa mshindi wa kwanza tayari thamani yake iko juu na ina kiwango cha malipo cha bio ambacho kishawekwa pale.